bro. Kani wewe nimepata na wewe leo na jua siku yangu itajaa mikosi. Tupu tu. Swali moja. Idani alikuleta tao. Acha hizo bwana. Makaratasi ni za nini? Today is your last day here. Yuki kiuka hii siko panda, siko side yako my friend. Kwa shida na huyu mwanaume yake. Nimempa sifuri yangu 2 weeks ago. Na bado sipati namba yake. Katoa tu namba yake. Oh yapayo. Kuja kiasi. Yapayo ni wewe nilikuwa natafuta. Unanitafuta kwani nimekupotea? Wewe acha mshene. Nilikuwa nataka uniwekee namba yake. Unaishi hapa ku complain kwa plot hapa. Ehe. Huyu jamani nimemsaidia sifuri yangu 2 weeks ago mpaka sasa hivi hajanirudishia niwekee namba yake hapa. Yeah. Unanipatia simu yako nipeleke wapi? Kwani mimi ndio kiatika? Chini sumbue. Kwani mimi ndo kiateka? Mnashia sufuria? Nenda. Alafu, umeona notice ya kiateka? Kuhusu. Ati kuhusu nini? Endo ukaangalie. Alafu, nasikia wa majirani wako wawili. Unapenda mshine sana. Hawana kitu. Hawana kitu kwa nyumba. Sana kao unafanya nini kwa kibanda na vile umeiva tukaa hizi nyanya? Kwa sema kitu wenye mekuleta hapa, acha pa mangu. Sana kama uu unafaa kuwa na jamaa kama mimi, eh? Nikutunze, nikuweke vipoa, usikie fiti. Sawa utunze nani? Kwa sema kitu wenye mekuleta, unapotezea customer, so advertise. Nimekuja kukopa koo moja, nyanya moja, mbili, kitunguu. Hata isukuma. Sawa, si nitakulipa baadaye. Ninakupa haya. Nini hizo atokea kwa mlango? Kwani huko kuna kampeni na marada? Sasa sitaki maswali mingi bwana. Shika utasoma. Ni nini? I'm going to go to the house. Nipes furi yangu ikuwa safi daka tano. Haya basi. Kula chao kule inanu kia kwa kibondi. Ah, kibondi. Mahesh. Akuta. Ah, mkuu. Ah, niaje bro, niaje bro. Nimeangua nini kwa kwangu leo? Unajua gasi ilisha kwangu manzee. Sina sija kula kutoka juzi, hebu kiasi. Kiasi tu bro. Wala, la, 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 la. Hello. Ni wewe tena. Relax. Sufuria yangu. Nilikwambia hata uko na salimia. Wapi sufuria yangu? So, saidia chumvi. Mwanaume kama wewe huwezi jituma. Saidia chumvi. Hata siasa mingi. Na ujitume kama wanaume wenzako. Alafu si sufuria itakam. Sawa, unilete. Haa, Kendi. Nasikia huyo kijana amekuja hata kuomba chumvi saa hizi. Hata sijakwambia. Ile sufuria ulikuwa unaniambia moja ni yangu. Kwani mnashare? Nilimsaidia 2 weeks ago ajapitisha. Hebu nisaidie kijiko hapo. Hata uko na mashida kama yeye. Hamna tofauti, yeye ni chumvi, wewe ni kijiko. Kijiko tu. Naweza tumia mikono yangu. Sikia ni vijiko. Enda utumie.
Nisaidie. Tumia mikono. Nisaidie huyu. Enda utumie mikono. Sawa. Okay, huyu ni bana fungua bana. Siki ateka bana fungua bana bro. Wizi unakamba nyama. Wasani. Aniaje. Sema aje. Ozapo. Ozapo. Mepata nikitoka. Kona komisho. Mepata nikitoka. Hatuwezi nini hivyo kona nyama hapa. Kona nyama. Yee. Ndiyo hii hapa sunona. Sineza kataa kutoka. Atatu. Kwani kesho. Kwani kesho. Alafu wale mabeshi hapa wakujangi siyo. Kiyo wale bana. Niambieni. Esa itakuwa umekuaje bana? Mimi niko timamu. Bana, si tuko maunenge bana, tuko njaa bana. Tunatoka mashughuli bana. Wallahi. Mzee, sio tumekuja hapa na nyama bana, uko na unga tufanyie maneno bana. Sasa bro, mimi niko na unga. Kitu sina ni gas. Ai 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 bro, sasa itakuaje? Sina gas. Gas yangu nimeenda ku refill buda. Ngoja. No, that's too much. Kiki. Kuna jiko inawashwa hapa nje. Kuna jiko. Stingi juu ya nje. Bana, acha ujinga, bwana ndio cheki. Bana. Makelele nini? Umeachwa nini? Jiko yangu imeibiwa. Jiko kwa Kiswahili mufti ilikuwaga mchumba. Na ukiona umeanza hizi story za kuibiwa jiko. Jiko yangu imeibiwa, acha mushele. Between you and Kibondi. Jiko yangu. Ama ni Kibondi ameiba. Nani unasikia akinitaja taja? Sasa kuna jiko yangu hapa nje. Imeibiwa. Jiko yangu imeibiwa. Mimi za kuibia kitu. Hata kama nimekuibia, mbona unadhani ningekuambia? Ju ulikuja kuniomba sufuria. Ha! Ada ni endelea hapa. Ada ndio ukiateka. Kiateka jiko yangu imeibiwa. Hii hapa isikustue. Najua nani hapo naye. Niko na video. Oh, uko na video? Naona uko na video. Ada mimi kuna video hapa bana na jamani kwa chungulia Kendi akioga. Leo ni kuwatch. What a show atikuchungulia tena. Hai kwa hiyo protein mko na maana. Nani huyo? Wewe unajifanya umeokoka hapa na uko na mama na uko na mtoto ushago umeeka. Ala? Haya. Za ndani? Hii protein kuna visanga wala. Wewe. Mmelogwa. Eh, sasa tulikuwa live. Acha nirudishe. Wewe ni kome. Ati jiko kuibiwa. Tunajua ni kitchen politics mlikuwa ganazo hapa ati kuibiwa. Aya, sio mwanini.